We just want to reiterate what we said hapo kanisani, basically that what is going on now, take into account we have lost over 219 lives and thousands of families are affected by the flooding. So as Mheshimiwa Eugene tried to explain, if this is declared a national disaster, which it is, even if they declare it or not, but the beauty about declaring it a national disaster is it draws partnership response. Our international partners and local partners will all come to help the people. Because look at the families, for example, of the 10 or so people who died in Sultan Hamoud because of that swollen river. They have left behind families, and those families will need a lot of support. Look at the tragedy in Maimahiu. The dam, we still suspect there could be people who are still covered under the mud and whatever. And so as our defense forces and others try to work, because it's the time the country really should be seen to work together, this effort will be made easy if it is declared a national disaster. We don't know why they are prevaricating, where they are, hawajui, hawataki, hawajui. We don't understand. And so, that's number one. Number two, tumesikia vile wengine wamejibu Raila. Jana Mukuru aliongea kama kiongozi wa Azimio. Raila anatafuta kiti cha wanachama wa AU, African Union Commission. Na sijui kama wenzetu hawa walikuwa kidhani they can compromise Raila Odinga. That because it's a national thing, a matter of national pride, that if he is going to enjoy the support of the state, which is important, right, that he should be meant to remain silent and mum. Now we want to remind them Raila Odinga remains the leader of Azimio la Umoja until he gets the chairmanship of AU. When that happens, then we'll have our own succession ideas, succession lineup. Already we have matters in Parliament, National Dialogue Report, which is receiving parliamentary attention. The important matter of IEBC, that is ongoing, and we gave that priority. But we wanted to take this opportunity to say, Kenya Kwanza, Musije munarukia Raila kwa kuongea ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba huwezi kumnyamazisha kiongozi wa taifa kama Raila Odinga. Kwa hivyo akiongea muwe na tabia ya uvumilivu. Hata rais wenu mwenyewe amesema he doesn't mind criticism. Kwa nini munarukaruka kila mahali mkisikia akiongea? So I think that is the only clarification we may want to make, but my brother here can add. Nafikiri tukiwa pwani leo tutataka pia tu himize ya kwamba kile kibunga cha Hidaya kinakaribia. Tumeelezwa ya kwamba kinaingia kule pwani ya Tanzania, kutoka kule kitaelekea Zanzibari na kuelekea Mombasa. Kwa hivyo wa pwani popote mlipo, tuwataka ya kwamba mkisikia mashauri ya serikali kuu na serikali ya county. Jana tumemsikia Gavana Issa Timami na county commissioner wakisema watu wasiende kwenye beach weekend hii. Ndugu yetu Gavana Nasir wa hapa Mombasa ako kwa kikao sasa na wataalamu ambao baada ya kikao atatoa taarifa. Kama nawaomba ya kwamba kwa siku hizi mbili tatu tusiende kwenye beach, tukae manyumbani ama mbali na bahari, tafadhali tuweze kuwasikiza. Sababu anasema heri kinga kuliko tiba. Hatungependa tupoteze watu, tayari tumepoteza zaidi ya watu 200, zaidi ya watu 1200 wameathirika. Hatungependa tuone wengi wakiathirika hapa pwani.
na mwisho pia ni jiunge na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka kusema ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ni kiongozi wa Azimio. Na sisi kama wana Azimio hatutanyamaza maovu ya kitawala taifa letu. Yawe yale maovu ya ile mbolea feki ambayo tutasema ya kwamba yule waziri Linturi atimuliwe, hatutanyamaza. Mambo ya floods, kama hawa hawaja yashughulikia majanga haya, sisi kama wana Azimio lazima tuongee kwa niaba, sisi ndio sauti ya wanyonge. Na Raila bado ni kiongozi wetu hadi wakati atachaguliwa. Na tungependa tuone ya kwamba labda wana Kenya Kwanza walikuwa na njama eti wakipeana mkono wa support kwa Raila itakuwa ina kwamba sasa wamemnyamazisha. Haitawezekana. Hatutanyamaza na wanaazimio tutaendelea kusimama na Wakenya. Asanteni, Mungu awabariki.